Akili yako ukaja ukaikusanya ukaikusanya, umkwenda kuwapelekea vijimungu vingine. Vijimungu viliposhindwa akasema sasa tanijaribu na Mungu, kisha ukaenda useme meomba lakini siyaona alama yoyote, una mambo vile vile tu, bali huzidi kukuomba wewe bwana. Wewe walikwenda kujaribu, na ule ulokwenda kumjaribu ana khiari yake baina ya kukupa na kukunyima, na yeye mwenyewe anajua. Ikiwa hakukufanyia wewe ulokwenda kumjaribu, kuna wengi ambao hapendi kujaribu atawafanyia. Si lazima ufanyie wewe, ulikwenda kutoa adabu, baki na utoa adabu yako. Iyaka naabudu wa iyaka nasta'in, twakuomba msaada peke yako. Idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada taka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, omba moja kwa moja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu. Usende kuomba kujaribu, ufanye mtihani mwanao. Bali wakuwa wakimuomba Mungu kihakika, bali kuwa kipawa. Kikosi cha masahaba kilichokwenda vita, wakafika mahala kuna Jisr bridge kubukwa, maadui wakavuka mbele, kikoma ile bridge wakaikata. Hawa Waislamu kabakia huku na wala kabakia huku, ikawa kutizamana mambabaika kwamba hatukuweza kuimaliza kazi yetu, sasa tutawapata wapi? Vipi pale wakaketi wakawangalia. Sahaba mmoja akamwambia, sisi tunkuja kutoka wapi? Kwamba kutoka sehemu za Hijazi. Lengo letu ni nini? Jihadi. Ni askari wa nani? Wa Mungu. Okay. Awambia, mimi nitavuka mbele, nifuateni nyuma, na mtu kiwa atapotewa na kijikebe au mswaki, dhamana mimi. Mswaki ukampotea hapa baharini, dhamana mimi. Wengine nasema mwendazimu yule, na wale kule makafiri waangalia kama mwendazimu, watafanya nini? Yule alimpiga farasi kibati, bismillah, bismillah, farasi akipita yaogelea juu ya maji, na farasi wengine wakafuata moja mmoja. Wale kule wandua, mwendazimu hawa bwana, mambo gani yale? Wendazimu wale wakifika huko watatumaliza. Wendazimu, wendazimu, wakifika karibu wale wakatoka mbio, wale wakaja kucheka mji wa Kiislamu. Walikuwa si malaika, walikuwa mabini adamu kama sisi, lakini mabini adamu waliojijua kwamba wao mbaja wa Mungu, waliojua kwamba afaa tuhakikishe nini katika nafsi zetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo wakafikia pale pale walipofikia. Lakini sisi tumbabaishwa, si maasikari hodari wa Ibilisi, wala si waja wema kwa Mungu. Tumekuwa mbatu, tumesimama wakati Ibilisi hatutaki, hatumfai kwa kazi yake, na kwa Mungu pia hatuko, tumekosa kote, khasira dunia wal akhira. Iyaka naabudu wa iyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim, Bwana Mungu tuongoze njia ya sawa. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia sirata alladhina, njia ya watu ambao an'amta alayhim, umeneemesha. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia. Nakumbuka jamaa mmoja mwendazimu fulani hapa Mombasa, Mswahili sana, anshambulia ndugu yake, asema fulani msimwate kuja msikitini kuswali, mrongo. Mrongo wake nini? Asema huwa kisali, asema ihdina sirata almustaqim, ihdina sirata, nchongoze njia ya sawa. Yeye njia ya sawa huiona na huiepuka. Sasa Mungu mpaka shike mkono. Sasa na sisi umwambia Mwenyezi Mungu katika sala, ihdina siratal mustaqim,
Kisha tusubiri tungoje na malaika atushike mkono mpaka tuonyeshe ni hii. Ihdina siratal mustaqim. Kwanza piga shahada, muamini Mungu. Muamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubali uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikwambia kul hadhihi sabili. Hii ndio njia yangu, hadhihi sabili. Ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani. Njia yangu ni nalingania kwa ujuzi kamili mimi na wafuasi wangu. Njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wapi? As-siratul mustaqim tutaipata wapi? Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Qur'ani yawaongoza watu kuliendea lile lile la sawa. Qur'ani ya kuongoza uende katika njia ya sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuongoza uende katika njia ya sawa. Usiseme ihdina siratal mustaqim kisha kumgoja Jibrili kuja kukushika mkono, utabaki hivyo hivyo kwenye giza. Wataka as-siratal mustaqim, kuja uangalie kwenye Qur'ani. Qur'ani ya kuamrisha ufanye nini? Qur'ani ya kukataza uache nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia elekea wapi? Akukataza usieleke wapi? Ukifuata hivyo utafika kwenye as-siratal mustaqim. La ukisema ni kungoja, itakuwa kama wale watu wa zamani walokuwa wakiswali tarawih msikitini kisha wakipanda sakafuni juu ni kumi la mwisho. Ukimwambia ngoja nini, ukamwambia ngoja nochi ya Lailatul Qadri baje nipate kuiona, mpaka Ramadhani usia haioni nochi ya Lailatul Qadri na ibada mia. Lailatul Qadri mulagwanche msikwateo, enda kafanya ibada msikitini au nyumbani kwako, ifike time ile na wewe uko ndani ibada ushaifikia. Lakini wewe kila mmoja anshikamato hivi, sio kapotoro singizi ikapita nisione, na ingojea nota ya Lailatul Qadri in rangi gani? Muislamu ataka aepukane na ataalluqu bil kushuri, kushika magaba magaba katika dini, ashike kimi. Mtume alipokesha alikesha msikitini na ibada, hakukesha sakafuni bwana. Na wewe mfuate yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kesha na wewe kwa ibada. Lakini ndivyo tulivyofundishwa, tulitiwa katika mazingara mengine, si mazingara ya dini kimsingi, ili twende tukaamini vile vile. Imekuwa sasa tumutiwa huku, tumutiwa ada za tumutiwa huku, bandikiwa adha kwa jina la Kiislamu wala si Uislamu. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka sawa sawa. Siratal ladhina an'amta alayhi, njia ya watu uliowaneemesha. Ghairi almaghdubi alayhi, si njia ya watu walokasirikiwa. Wala dhalina, wala walopotea. Lakini tujiangalie, je, baada ya kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya tunayomwambia, ghairi almaghdubi alayhi, hatukuzifuata? Twaelekea katika as-siratal mustaqim au twaelekea katika njia ya almaghdubi alayhi? Tuangalie sisi Waislamu kila mahala, utajikuta tumeepuka moja kwa moja njia ya sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufunga tena na alipenda, na hata ukisoma katika vitabu vya maulizi usikia wakana sallallahu alaihi wasallam kadha kadha kasallihi usikia kadha wa kadha wa kadha. Hapa Mtume ni sunna, akasisitiza na watu waweke ndevu.
Vijana wa Kiislamu, sisi wa Islamu hatukufanya umuhimu wa ndevu wa aina yoyote. Naje mwana sinema fulani, mwana sinema ule awe ni hodari, ima kupiga gita au nyimbo nyingine za kushtua, awe na yeye amfuga madevu, uangalie madevu atakavyokupiga na kumbo barabarani. Sababu nani? Ni fulani, ni wa fulani, wa mangume, una ndevu. Naje anyoe, uangalie na watu watakavyokunyoa barabarani, ziangalie huu mchinjo wa sijui twae ganjo sijui kali nini ulivyoenea. Tumfuata nani? Katika sala tunamwambia Mwenyezi Mungu, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia ya sawa. Kisha tukaketi kumngoja Jibrili atushike mkono. Sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim walallalin, siyo njia ya walokasirikiwa wala walopotea. Usituonyeshe njia ya Mayahudi na Wanasara, na papo hapo sisi wenyewe tuendeme ya Mayahudi na Wanasara. Laana ngapi? Atoke mtu na akili yake kipani hakuyangia kitu chochote, aende akaingie dukani anunue fulana pia, ashike makasi yeye mwenyewe, aikate vipande, aitoe tundu tundu, kisha ivae. Haya, naambia kubaki kiasi gani akili, upate gramu ngapi akili hapo? Kama Waarabu mafi mufi muhalabia, hakuna akili hata kidogo. Mtu atunde suruali mguu mmoja afanye mrefu, mguu mmoja afanye mfupi, wenyewe wakishona elfunyewe na miguu sawa sawa. Suruali leo imenunuliwa, leo chuo kiraka kwa kusudi. Tusizungumzene kuna akili ya kiasi gani? Ndio hiyo ndio siratul mustaqim yetu, imekuwa ni kama nzi. Mayahudi musikhu qirada wa nahnu musikhna dhubabat. Mayahudi walifanywa qirada, sisi mafi salame tumbadilishwa, tumfanywa ni nzi. Hatuanguki mahala ila mahala pa uchafu. Mtu nkwambia na mimi sasa nitaiga jambo zuri fulani, la, hakuna. Wewe nkuangalia chafu lililotokea sasa lipi, kujionekane kwamba kwa ustari wa mbele, ah, fulani tamweza fulani bwana ulioko mbali bwana janja. Mungu atupe nyoyo za Kiislamu, atupe na akili, kwa sababu haya mengine huja kwa utovu wa akili. Allahumma afina wartufina wafadhna walmuslimin. اللهم اكفنا واياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافه المسلمين. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا. ربنا انك